Habari ya usubuhi. Hamujambo wa Kenya wetu. Mimi ni yule. Mvua ya Mombasa inanyesha. Mvua Bwana Uhuru na wanachini wako. Mvua kama unavyojua, mvua inachukua watu, na mvua kama hiyo inaingia mpaka vilasini. Watoto hawajui wasome, hawajui wafanye nini. Je, Bwana Uhuru, unaiona Kenya yetu ino? Kenya haieleweki mwanzo wala mwisho. Ni ufisadi. Watoto wanasoma, mvua inachuruzika. Majumba yote yanaangamia kwa mvua. Ndio tunajua mvua aliyoteremsha ni Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanadamu aliyoteremsha mvua, lakini mvua ina hasiri. Mashimo mwisho hakuna ya mabarabarani. Je, hino ni Kenya ama ni nini hii? Manake hata hatujielewi, yani tuite Kenya wala tuite nini yani. Manake tuona mambo mvurugu. Kila jambo likitoka hili laja huku. Hatujamaliza haya yaja huko. Majumba yetu yaangamia na mvua. Watu wanakufa kwa mvua. Na ati kuna viongozi ambao viongozi waangalia nchi. Lakini mimi sioni kama kuna viongozi waangalia nchi. Isipokuwa viongozi wa kwetu kila mtu watengeza kwake. Mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hivyo mimi nawaona nyinyi nyote mwavutia kwenu. Nyinyi ni mafisadi. Serikali yetu ni ile tu ya ufisadi. Hautamalizika kwa sababu nyinyi viongozi wetu ni mafisadi. Je, hii mvua inaoingia mpaka vilasini, watoto wasoma. Mvua inahasiri majumba. Watu wanakufa. Sisi tuko na viongozi. Kila tukikaa tunasema tuko na viongozi wetu, rais wetu, magavana wetu, sijui kina nani. Naona tu balaa yani. Nyinyi mlipewa kura, lakini naona kura wananchi waliwapa kura, lakini naona nyinyi hamuwashiriki wananchi wenu. Na kila mkikaa bado mwataradhia mupate kura. Wevi nyinyi. Mwafikiriaje maskini? Watoto wanasoma, mvua inachuruzika. Nyinyi si watu wa kurekebisha maskuli, si watu wa nini. Nyinyi ni watu tu wa kuiba, mkao mfanya maslahi yenu ya majumba kwenu. Hamuwafikiri wale watoto wa kimaskini. Nyinyi watoto wenu ingekuwa wasoma hizo skuli za manispaa za serikali, mvua yanyesha, si mngekuwa mnasikia uchungu pia nyinyi? Lakini vile mvua inanyesha, walimu amekaa hajui afundishe, hajui atoke. Watoto mvua yanyesha mpaka ndani ya klasi. Ni aibu gani hiyo mnaifanya? Inkuwa watu wote za nje wanaangalia. Hiyo ni kazi gani wakubwa wetu nyinyi aswa mnavofanya? Nyinyi hamufikiria maana, mwafikiria ufisadi. Mwafikiria kuiba, kujaza makaunti yenu. Mnavofanya hata kwa Mwenyezi Mungu pia Mwenyezi Mungu hayuko radhi mnafanya. Maana mambo mnafanya maonevu kwa maskini. Masikitiko kwa maskini. Lakini sisi nasi maskini hatuko kitu kimoja. Tungekuwa sisi maskini sote tushikana, wake na waume, tuwa kitu kimoja, msingetuchezea nyinyi ninio viongozi wetu. Lakini sisi wenyewe tuwayataka kwa upande mwingine. Yule yuwataka, yule hataki. Yule yuwanunuliwa, yule hanunuliwi. Na ambaye yuwanunuliwa ndio tamsikia anaanza kuwasifu. Bwana Uhuru wetu ni mzuri, gavana wetu ni mzuri, sijui nani. Nyote tu mafisadi nyinyi. Mafisadi tu, ufisadi hautamalizika Kenya kulingana nyinyi ni mafisadi. Kwa hivyo tuwaomba watoto wetu wasoma na mvua madarasani. Mwisho barabara hakuna mashimo ya barabara. Ingekuwa kuna mashimo ya barabara, mvua kama hiyo ikinyesha yale maji ya samandani. Lakini leo hakuna. Majumba mangapi yameanguka kwa hii mvua? Majumba mangapi watu wanasirika? Waliokufa wankufa, walioko hai hawajijui wakae wapi. Enyi viongozi jamani, ogopeni, mjue kuna na Mwenyezi Mungu pia jamani.
Mkumbuke pia kuna siku ya malipo jamani, siku ya malipo. Viongozi wetu msiwatese maskini, kwa Mwenyezi Mungu pia haiko sawa. Jaribuni kurekebisha serikali yetu ya Kenya. Nyinyi mwasema mwarekebisha nini nyinyi? Lile mnalorekebisha mwarekebisha kitu gani? Mimi sioni kurekebishika, isipokuwa mwajirekebisha nyinyi kwenye makaunti yenu, mwafikiria kuiba. Hamuna jambo lolote mnaloliwaza. Nyinyi mwawaza tu kuiba nyinyi. Hamwazi yani jambo la maana la serikali yetu, tutaipeleka hivi, hapa palipo na ufa tutaziba hivi. Nyinyi hakuna, ni nyinyi tu na kuwadanganya wananchi. Kutakuwa na mabadiliko, tutasawazisha. Mtasawazisha nini? Mtasawazisha nini? Majumba mangapi yamekwenda na maji? Watu wangapi wamekufa na maji? Watoto wanasoma skuli watoto, mvua inateremka. Watoto wale watasoma vipi klasini? Mnawashangaza hao walimu na headmaster. Kisha alafu sisi tuna viongozi. Viongozi gani nyinyi? Kazi yenu iko wapi nyinyi mwafanya? Hatuelewi nyinyi mwafanya nini, lakini naona kukicha nyinyi na kutudanganya. Manake ile msemo uliosema danganya toto. Nyinyi kukicha mwatudanganya. Mwatudanganya, basi msitudanganyeni. Tunchoka kudanganywa. Kama mwaiba ibeni, lakini na serikali mtengeze. Msijue kuiba na serikali mkawa hamuitengezi Kenya yetu. Basi nyinyi tumwapa ruhusa. Ibeni shibe yenu mpaka mwisho wa dunia. Nyinyi ibeni tu. Basi tengezeni serikali yetu, msifikirie kuiba na nini. Tengezeni, ibeni, na huku mwatengeza mwatufinika macho. Leo macho hivi yako wazi yangara, tunajua kama mwatuibia. Si vizurini mnavyofanya. Mwataka katiba mpya, mara hakuna katiba mpya. Nini? Ondokeni. Mwenye kushika jembe ashike jembe akalime, mwenye kushika panga ende akakate mnazi, akakate na muembe. Tuangalie wengine nao watakokuja maendeleo, lakini ikiwa ni nyinyi masuli yenu ya mashinda. Tena nawaambia kuanzia rais na mpaka wanachini wako, masulia na washinda. Wakenya wanalalama mnawatesa. Hivi mnavyotutesa hamuoni kama mwatutesa? Poti mnaitukua, mnaipeleka huko. Inkuwa poti mizigo yaozeana. Watu wantia vitu vyao, wantia nini, vitu vinaoza poti. Hakuna moja ni mnalolifanya. Hawa walioko nje wenye kupita kukusanya mizigo ije ninio. Watu kulipa wamelipa, na mizigo nkuja Mombasa, mizigo haitoki. Faida yake nini kuitwa poti? Mwajua maana ya poti? Mwajua maana ya poti? Inkuwa mizigo ya saranda, mizigo haitoki. Mzigo ukitumana huu mwezi wa 10 mpaka mwaka ujao mwezi wa 11 ndio mzigo mfika. Mizigo gani hiyo inokaa mwaka mzima kwenye bahari? Mizigo yaenda kago. Nini mwazuia tu? Mkukicha mwadanganya watu, mnarekebisha. Mwarekebisha nini nyinyi? Lile mnalorekebisha sio sisi hatulielewi. Tuwaona tu nyinyi twazidi tu, naona umaskini unazidi kabisa umaskini Kenya yetu. Maskini wanazidi umaskini na matajiri wanazidi utajiri. Inkuwa sasa watu wauana wenyewe kwa wenyewe, na serikali mwaona watu wenyewe kwa wenyewe chutiana. Enyi wakubwa na wadogo, punguzeni ufisadi. Punguzeni ufisadi. Mafisadi viwembe nyinyi. Roho zenu zina kutu. Mbona mwatesa watu nyinyi? Hayo si mateso hayo. Manake mwatutesa sisi vikongwe, mpaka wajukuu vyetu na vitukuu vateseka. Wafikiria nini nyinyi? Mwafikiria nini wale watoto wetu wanaoteseka? Watoto wetu hawana kazi, watoto wankaa. Tumesomesha watoto kwa tabu, tunakula sima na chumvi, sima na malimau,
sima na ukwaju, lakini tunataka watoto wetu wasome vizuri, waje wapate kazi, inkuwa watoto madigri yao waiweka ndani ya majumba, madigri ya nlala. Munaeka watu kwenye vyuo vikubwa ambao mtu hana degree wala diploma hana. Nyinyi munaeka watu tu wanakula mishahara yani. Kwa sababu hata nyinyi mkiondoka viongozi wetu watabakia wengine wevi. Itakuwa mambo inaendelea tu. Mwata watu waliona visomo vyao, makaratasi yaliyo na makomba mwiko nyumbani. Watu wasiosoma na nini mwarudisha. Kama hao viongozi ambao mko mshawatoa hao, mwa cancel. Sasa mwarudisha tena manake. Kwa hivyo Kenya yetu itakuwa uwivi umaliziki, bali uwivi tusafishe, uwivi ndio mwanzo wazidi. Wacheni ukora. Punguzeni ufisadi na ukora. Hizo zenu ni tabia mbaya mnazozifanya. Mnazungumzwa dunia nzima. Kenya yetu iko rafu. Hakuna Kenya ambayo iko sawa sawa. Kenya yetu iko rafu. Kenya yetu twadharauliwa, mtuambia serikali yenu ni nzuri, lakini viongozi wenu si viongozi. Viongozi wenu ni wevi. Ni kweli nyinyi ni wevi. Watoto wanasoma kwenye mvua inanyesha. Na nyinyi viongozi mwaona kwenye TV, mwaona kwenye mitandao, mvua inanyesha. Watu wanakufa kwa mvua, majumba yanakwenda, mwalekezaje wale? Waje walale. Kwa nini hamutimbi mashimo ya maji mabarabarani? Timbeni mashimo barabarani, maji yazame. Leo hapana. Nyinyi tu nakuvaa makaunda makubwa na masuruale makubwa kujionesha, kusimama harambe. Kenya yetu juu. Kenya yetu juu wapi? Kenya iko chini, haiko juu. Na kama mwataka Kenya iwe juu, fanyeni mambo yaonekane. Viongozi ondokeni, mwapishe wengine na wao tuangalie mambo yao. Kiwa nyinyi mshatuchokesha roho zetu na akili zetu pia zinchoka na nyinyi mafisadi. Punguzeni ufisadi Kenya. Nyinyi bado tu mwafikiria kuiba. Hakuna moja lilioko yani. Ni nyinyi na kusimama tu mkishika speaker mkizungumza maneno ndivyo sivyo. Jinsi gani? Ogopeni na Mwenyezi Mungu jamani. Hizo pesa mnazozituma mkazituma, mtakufa mtaziata hapa. Hakuna atakaye kwenda na masanduku ya pesa wala makabati ya pesa. Unakwenda wewe na amali yako ambao waifanya. Hakuna atakaye kwenda na pesa. Nyinyi mwafikiria kuiba. Mkisema mwafanya hivi mwatoa mambo mengine mwale watu. Huduma hiyo mshaitoa. Sasa fikirieni tena, sasa mtoe tena nyingine. Huduma mwachukua pesa. Tengezeni mambo, wacheni uwivi.